alimlaumu kwenye majumba ya starehe, akamlaumu katika mihadhara ya kisiasa, alimlaumu katika afisi za umma, akamlaumu popote pale ambapo watu walimpa sikio. Haya yote mashauri aliyafumbia macho, akatia kwa mango masikioni. Lesulia alijawa na waraka mwingi, hasa wakati huu ambapo uchaguzi wa majio ulikaribia. Kwa hivyo akaamua kucheza karata ambayo ingeficha umaarufu wa Donare. Aliwaita vijana wachache waliowaamini wakafika nyumbani kwake. Ngoswe pia alikuwemo. Lesulia alikuwa na baadhi ya wafuasi wake, waliuweko Sagilu na Bwasho, Chifu Mshabaha na Siaba. Lesulia aliwapa maelekezo. Kwanza aliwapa vifurushi vya pesa, kisha akawaeleza kwamba siku ya uchaguzi wa Machujo waonge watu kinyemeni kuharibu zoezi la upigaji kura. Alitaka wavuruge shughuli hiyo katika vituo ambavyo vilikuwa na idadi kubwa ya wafuasi wa Lonare. Aliwataka wazue fujo kubwa zaidi, hasa katika vituo vya majengo na matango. Lazima Sagilu achukue kiti cha matango. Hapo wajaribu sana kuzua vurugu na kuharibu kura za mpinzani wake. Ulinzi mkali wa serikali utakuwepo. Tayari nimeshatoa maagizo kwa vikosi vyangu, alieleza. Lakini kutakuwa na askari wengi siku hiyo, mheshimiwa. Itakuwa vigumu sana na huenda tukanaswa, kijana mmoja alimwambia. Askari hao wengi unaosema wanafahamu yatakayojiri, lakini hata mkitupwa korokoroni siku ya pili mtatoka. Mimi ni mtemi wenu, au sivyo? Lesulia aliwahakikishia. Pesa si tatizo kwangu, zikiisha nijulisheni, aliongeza Sagilu. Alipotamka haya, Ngoswe alisimama na kusema, samahani, lakini hii si haki. Kisha aligeukia babake na kumwambia, una hiari kuwatoa mahanga wenzangu wapigwe au hata kuuawa ati kwa sababu mnataka uongozi? Mimi sikubaliani nanyi kamwe. Matamshi ya Ngoswe yaliwashtua wazee hao. Lesulia aligadhabika sana. Alihisi mwanawe alimvunjia heshima mbele ya rafiki zake. Haya ni maagizo yangu na lazima yafuate. Kama wewe hutaki kujiunga nao, toka hapa. Lesulia alitamka kwa hamaki. Alijua kuwa Ngoswe angedhubutu kutoka pale, lakini alishangaa aliposema, ndiyo, nitatoka. Kisha alimtazama Sagilu akamwambia, ikiwa mmoja wa hawa wenzangu atadhulika, nitamwaga mtama, liwe liwalo. Alipotamka haya, alirukuka na kutoka mbio. Aka, watoto wa kizazi hiki wamekosa adabu kabisa. Ni masomo gani wanayopewa shuleni jamani? Bwasho alitamka kwa masikitiko. Toto hili, hata sijui alitoka wapi. Akai kama mwanangu huyu. Hatuna upotovu kama huu katika mlango wetu. Lesulia alitamka kwa hasira. Siku hizi yeye huandamana sana na mwanangu Mashauri. Huenda wanamtumia.
kujua mipango yetu. Sagilu alisema, lo, anaweza kumwendea baba yake kinyume hivyo? Washu alitamka, asifanye hivyo. Kwa nini? Ukuni mbaya ufichiki, kigeugeu yule asiyenifaa kitu. Lungu yele, alitamka Lesulia. Sagilu alimtazama bila kusema lolote. Yaliyokuwa yakimpitikia kichwani aliyajua yeye mwenyewe. Mangosha aliendelea na kazi yake kwa shifu mshabaha kama kawaida. Hata hivyo, alihisi kwamba chifu sasa alimtenga na kumdhulumisha katika mambo mengi pale afisini. Alimkemea kwa kosa dogo na kumdhalilisha mbele ya wageni wake. Mangosha alijua sababu za uovu huo, lakini akazidi kuchapa kazi bila kinyongo. Ikawa kila siku baada ya kazi, Mangosha alijiunga na mumewe kwenda kushawishi watu kumuunga mkono Lonare. Walijiunga na wafuasi wengine kama vile Sauni na Sagura. Wakabisha mlango baada ya mwingine. Mangosha akaunda vikundi vya wanawake na wasichana wa matango ili kumpigia debe Lonare. Kauli mbiu ikawa kumpigia Lonare kuna ili akabadilishe maisha yao. Lonare alipowasili nyumbani baada ya kampeni zake mjini, furaha yake ilivuka mipaka. Alimkuta mwanawe Lombo keshawasili kutoka Ulaya. Alikuwa ameenda kusomea taaluma ya udaktari. Mtu na mwanawe walikumbatiana kwa muda huku machozi ya furaha yakimtoka Lonare. Alikumbuka jinsi alivyoteseka kuwalea wanawe baada ya mkewe kufariki. Lombo alikuwa kijana mtanashati na mwenye tabia bulibuli. Aidha, alikuwa mwingi wa bashasha na hekima. Mashauri alipomwona, alimkimbilia. Vijana hawa walisoma shule pamoja, wakahitimu kidato cha nne pamoja. Wote walibahatika kupata nafasi ya kusomea nje ya nchi. Mashauri alielekea Urusi kwa mafunzo ya usanifu majengo, naye Lombo akaelekea Ujerumani. Baada ya miaka hiyo yote, leo wamekutana. Lombo alikuwa tayari ameajiriwa na hospitali moja kuu Ujerumani kama daktari, lakini alipojua kwamba babake alikuwa akigombea kiti cha mtemi, aliamua kurudi nyumbani. Alitaka kumsaidia mzazi wake katika kampeni na kumuhimiza. Hakutaka kusalia ughaibuni kama ndugu zake wale wengine. Akafurahi kumwona babake akiwa mzima wa afya. Nahisi tuna mengi ya kuongea tangu tumalize masomo Beko na Karimi, Lombo alisema. Mengi mno, sijui nianze wapi kaka, Mashauri alijibu. Labda tuanze pale la ulipoogopa kumshika Zinge ili tumfanyie upasuaji, alitamka Lombo huku wote wakicheka. Aisee, unakumbuka vile mwalimu wa biology alivyoniambia nimkamate nyoka akiwa hai? Siku ile nilipotoroka shule, do you remember? Mashauri aliuliza. Come on, nani katika darasa letu ambaye hakujua ulikuwa mwoga sana? Yule nyoka alikuwa amekufa kitambo. Wewe uliambiwa tu umsaidie mwalimu kumshika, ukachomoka kutoka darasani mbio.
hata ukuja shuleni kwa siku mbili. Lombo alisema huku wote wakicheka sana. Na unakumbuka yule kijana kutoka sijui wapi, yule ambaye mwalimu alisema aliugua ugonjwa wa alianza mashauri. Periculosis corporosis, aliongeza Lombo. Hasa ugonjwa wa chawa. Aliketi karibu na dawati langu. Alikuwa akijikuna kila wakati. Si nywele, si mabega, si. Basi najua unachotaka kusema. Alikuwa na chawa wengi mwilini kutokana na uchafu. Sijui alitoka wapi yule. Lombo alishangaa. Niliambiwa alikuwa yatima, lakini alikuwa hodari sana katika masomo. Ndiyo maana akaletwa Pepo na Academy. Wahisani walimsomesha. Hata sijui alienda wapi. Watoto mayatima wana shida sana. Alieleza mashauri. Ndiyo maana sasa tunataka kubadilisha uongozi. Tuwe na uongozi unaowajali watoto kama hao. Very true. Uchumi wa nchi umewatia wengi taasisi. Viongozi wamevimba vichwa. Ninayasoma yote haya katika mitandao ya mawasiliano nikiwa huko ugaibuni. Wamewaacha watu watumbukia mashimoni na wameshikilia kutu kwamba wasalie humo. Aliongeza Lombo. Wameiari kuwafakarisha ili wazidi kuwatawala. Dunia ya walalaeri. Chuma chao kimotoni. Tusubiri tu. Wengi watapigwa na kumbuazi. Wasalie kuokota taka mitaani. Aliongeza mashauri. Wapi? Wengi wao wataabiri vyombo wakimilie ugaibuni. Watuachie sisi gofu la nchi. Tusalie kuchinjana tu. Alitamka Lombo kwa huzuni. Kisha alimtazama mashauri kwa muda na kusema, "Tell me the truth. Do you think babangu atashinda?" Naona amekumbwa na pingamizi nyingi. Wapinzani wake. Alitamka Lombo lakini mashauri yakamkata kalima na kusema, "Usifikirie hayo. Amini tu atashinda. Wajua, hata yule anayejua atashindwa. Bado huwapa wafuasi wake tumaini." Alieleza mashauri. Kama babangu, ama. Lombo akasema akiwa na shaka. Hayo tumwachie Mungu. Tuziishe kampeni tu. Kampeni za uteuzi sasa ziliingia mkondo wa mwisho. Vijana hawa walikuwa na shughuli nyingi katika kampeni za Lonare. Walikuwa wakiwashawishi vijana wa rika lao. Waligawa nembo na mavazi ya chama cha ushirika. Nao wakina Sauni, Mwamba na Mlima wakawa na vikao vingi na makundi mbalimbali ya kijamii. Wakati huu, Sagilu alifanya kila juhudi kumwomba mwanawe msamaha bila kufaulu. Mwishowe, aliamua kwenda kumwona Ngoswe. Alijua huyo angemsaidia kwani vijana hao walisoma pamoja. Alikwenda hadi nyumbani kwake lakini akamkosa. Alimpigia simu akashauriwa amkute katika hoteli ya Satan.